Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli yetu ya Mautundu Online, subscribe chini ya video hii na utakuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani zinazokiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamfahamu msanii Rayvanny, ni moja kati ya wasanii ambao wameshakuwa kiuchumi na ameweza kumiliki record label yake mwenyewe, na record label yake hiyo inajulikana kwa jina la Next Level Music. Ni record label ambayo alianzisha mwenyewe na ameweza kusajili baadhi ya wasanii ambao wako chini ya record label yake. Na vile vile Rayvanny ni mpenzi wake na Faima, na hapo juzi kati kulikuwepo na ugomvi ambao uliwafanya hata lile swala lao la ndoa liweze kufutika au kuisha. Na hii ilitokea baada ya mwanadada Faima kuona hawezi kuendelea na mahusiano na Rayvanny, na vile vile Faima alikuwa na sababu zake ambazo hakuweza kuziweka wazi kwa muda ule, na ikapelekea wawili hawa kila mmoja kwenda katika njia yake. Sasa basi, siku ya leo mwanadada Faima ameweza kuposti picha ya msanii Rayvanny katika Instagram yake na kuandika kwamba anaomba msamaha kwa Rayvanny kwa sababu anajua alichokifanya sio kitu kizuri na kitamgharimu maisha yake, kwa sababu kwa sasa hivi ikumbukwe ni mjamzito, na vile vile huo ujauzito unamhusu Rayvanny, na hapo awali waliweza kubahatika kupata mtoto wa kiume, na mtoto huyo wameweza kumlea katika maadili mazuri. Ndio maana sasa hivi anatamani waweze kurudiana tena na waweze kulea hiyo mimba, na hatimaye mtoto akizaliwa atazaliwa katika malezi ya baba na mama kwa pamoja, na itakuwa kitu kizuri kwa sababu watu wengi wanashindwa kufanya malezi yaliyo bora kama wakiwa ni malezi ya upande mmoja. Wewe kama shabiki unalipi la kuwashauri wawili hawa, yani Rayvanny pamoja na Faima, kwa sababu wote wameshaingia katika mgogoro wa mapenzi na haijulikani itakuwa kuwaje huko mbeleni, kwa sababu kila mtu sasa hivi ana maisha yake, na mwanadada Faima ameshatambua makosa yake. Usisahau kutuachia maoni yako ndani ya comment section, na vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification. Niseme bye bye mpaka wakati mwingine.